pendekezo yangu ningesema kwamba serikali ya county ambao siku hizi najua mwaka tuliva health wangehakikisha kwamba kumekuwa na zahanati ambayo iko equipped ipate kusaidia watu wa Maweni kwa population. Ni changamoto kusema kwamba wanasema kuna hospitali Manda Island, lakini sehemu waliweka ile hospitali ni kwa na ikizidi ni ya mchana kutwa, ni ya kutwa. Ukipata dharura za jioni usiku huwezi pata access ya health services. Penye imewekwa ni umbali wa kilomita 11 kutoka kijiji cha Manda Maweni. Na ukiona pale mtu akienda mpaka kule 150. Sasa mtu anaona heri aende moja kwa moja penye utapata matibabu yote, kwa sababu ukifika pale madawa hayapatikani. Mara nyingi ni hizi tu za pain killers, ama unaweza ambiwa ni tafuta dawa kwenye chemist. Manda Island yote haina chemist. Kosa kliniki kama 2-3 hivi. Na ningependa serikali tusaidie kwa kujengea hospitalini hapa kwetu kijijini. Kwa sababu kufikia saa hii basi hata tunaogopa kushika ujauzito, kwa sababu ukishika ujauzito sasa itabidi sasa uvuke. Kuvuka sasa hata na mtikiti kama huna inabidi sasa ukae. Sasa huko kustopu kuzaa huko. Ni kwamba tumestopu kuzaa kwa sababu ya hiyo mambo ya hospitalini kuvuka ni tikiti. Sasa hiyo mambo hiyo ndio sasa imetufanya hata tumeogopa kulini kuzaa. Sasa tungependa hiyo hospitali tujengewe ili mambo yaendelee kwa sawa. Sasa kama hapa saa zingine tunaona ni vizuri hata kama ile hospitali pia iko kule. Afadhali ingekuwa karibu kidogo mahali pia. Tunaweza pia tembea kwa mguu ukafika. Lakini sasa saa zingine pia changamoto ya pesa ilikuja, unakuwa hauna na unaona sasa kule kuvuka nako ni pesa. Na sasa mpaka niende huko.